Mimi nimekuwa waziri wa mwisho wa haki na masuala ya katiba. Ofisi ya mkuu wa sheria Attorney General ilikuwa idara kwa wizara yangu. Wakati mimi natekeleza katiba hii as Minister for Justice. Sasa inakuwaje mimi nimekuwa waziri nina idara kadhaa kwa hiyo wizara? Waziri ya Attorney General, idara ya Attorney General ni idara kwa hiyo wizara. Sasa jamani, niwache mnipunguze madaraka, nimekuwa waziri nirudi kwa idara. Sio hiyo ni promotion ama ni demotion? Mimi nimesema sina haja na ofisi yoyote kutoka kwa Bwana Ruto. Sababu kama kuna maofisi ya wizara, Kibaki alinipa ya justice. Mimi wakati wa Uhuru nimesimamia magavana wote Kenya, 47 governors. Nikiwa waziri wa devolution. Mimi nikiwa kule kwa ulinzi nimesimamia majeshi yote ya Kenya. Wale Air Force, Kenya Army, wale wa Navy. Sasa Werunga Mangari hata na Salvation Army. Mimi leo nikiwa nyumbani nataka niwaambie sina haja mimi. Sina haja na wizara yoyote ya Ruto, sina haja na pesa ya Ruto. Sababu kile mimi nataka Ruto hawezi akanipa. Mimi nataka kile kiti cha Ruto amekalia, mnafikiri anaweza akanipa? Anaweza akanipa? Inawezekana kweli? Hiyo kiti ndio peke yake mimi nimebaki kwa siasa ya Kenya. Na mimi leo nataka niwaambie nikiwa hapa nyumbani. Wale mmekuwa mnaniuliza ati nichukue kazi kwa serikali ya Ruto, hapana. Mimi nataka tushikane na hawa Gen Z, tushukishe Zakayo, tuunde serikali yetu, sawa sawa? Kwa wenzetu ambao wameenda kwa hiyo serikali, sisi tumesema we are not boarding. And it's a matter of supreme irony that Azimio that is supposed to hold accountable this corrupt government, that is supposed to work with the Gen Z's to end corruption and tribalism, we are the ones now being used as sanitizers of a failed regime. Ile mess iko treasury sasa, wamechukua mtu wa Azimio to go and sanitize the national treasury. Ile mess iko kwa mambo ya kawi, sector ya kawi. Hii mafuta vile imepanda, vile stima imepanda. Hiyo deal ya G2G corruption ya Bwana Ruto na Bwana Chirchir kule Warabuni. That mess we are supposed to hold them accountable. We are not supposed to be the ones to go there and clean that mess for them. Hiyo ndio mimi nimesema hapa siku ya leo. Wale wamesema waende serikali, waende peke yao. Sisi tunasema serikali ya Ruto, tawe. Serikali ya Ruto, tawe. Ufisadi, tawe. Na ukabila wake. Juzi, president wa Kenya alifuta baraza la mawaziri lote. Akabakisha nani? Mudavadi peke yake. Mudavadi ni Muluya. Wakati amepanga serikali, akapatia, maana alibaki Mudavadi, yeye na Gachagua. Gachagua alipewa nafasi ngapi? 6 juu ama 7. Si ndio? Rais mwenyewe akajipatia ngapi? Mudavadi alipewa ngapi? 7. Wacha yeye anasema kwamba yeye namba 3 kwa serikali. Wetangula sema namba 3. Wetangula alipewa ngapi? Hiyo namba 3 yake. Raila ametoka nje huko, amekuja akapewa ngapi? Kwa sababu ya power ya unity. Na unity ya Raila is a number ambayo anatumiwa kupea nafasi zote hizo. Namba yake kule ndani iko viti vya Waluhya karibu 20. Na nyinyi mnafikiri maana kufanyia mzaha tu. Watu wanajipanga, sisi kule na kuja tunaharibu na ngoja miaka mingine 5. In tunaharibu tena, when are we going to learn? Tutajifunza siku gani? Na tukisema tukae chini kama Waluhya tuongee, hata juzi mefaka hapa Nairobi tukukula lunch. Unapata mtu anakuja anaongea hapa, ndio watu wanaongea, si hatuko pale nani, ametumwa tayari atakuja kuharibu. Agents. Watu ambao kisikia Muluya anaongea Waluhya kae pamoja, hawawezi kulala kwa sababu gani? Because the day Muluya ataongea na sauti moja, the politics of this country will change forever. Sasa watu wetu ambao walikuwa kwa Azimio, tulikuwa na manifesto yetu. Ila ambayo mnaenda kutekeleza kwa Kenya Kwanza ni katiba, ni manifesto gani?
jambo gani hili nyinyi kina mbadi mli promise wa Kenya kwa mtaenda kufanya, kwa mnaenda kufanya sahi. Time has come ambayo sisi wa Kenya lazima tuangaliane ana kwa ana. Na tuambiane ukweli.